Mubunge wa Tianisti Mpuro Aburi niendekithetie kaunti ya Tharaka Nithi Meru na Embu Chiaichi kumenyekana ya Mount Kenya East akiaria ntere cha Marimanti kimakithia kanisa Mpuro netite ambine na kuoraba kwenda mwaria wa Rutere Ruti Ongiendu minister wa karibu ndene no profesa Kithure Kindiki wete bobu wateithia kuthiria nyama thina yara yethere yakionekana ntere na Bukareto rumwe no kuragwa kaunti uno mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara nori Tidrikari County ukuwakari utethio oribaba ingibobo inyelekete mbura yel nino na buwasi ya sababu ingiba kionekana kumiriria mateti kiobunge kia Tharaka Kithuranone tuetete ya buratu kuri mwandiki yetu Andeto Paul wakabithi. Ikiri arambea kothambeja che kuthirikiri ya wakawa kanche ya Kathoreki ya Marimanti mudhenya gwemde. Arambere witigitu intongore kathumba are mujumbe otikani ya isi mwishimu wa Mpuro Aburi. Ema ya kwamba tumekataa kuitwa Mount Kenya. Tunataa kuitwa Mount Kenya East. Embu, Tharaka Nithi na Meru. Ndiyo tuwe na bargaining power yetu. Na tukiongezi ya kwamba spokesman wa community. Spokesman wa Kikuyu yuko pale anaitwa Kachawa. Spokesman wa Kalenjin yuko pale William Ruto. Spokesman wa Mombasa yuko pale Kinanjo. Spokesman wa Kamba yuko pale anaitwa Kalonzo Musyoka. Na spokesman wa Mount Kenya East anaitwa Kithure Kindiki. Mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara ni wakithiria tayari na rikiti ukutha kuthia wako wachukure kuthomera magwatho a Ganterechi Tharaka. School of Law itie bantu agitatiga Nairobi. Lakini ndo nanio ntie nyenje. Ndauye ndi thirikari ni gatigati. Kenya School of Law iba kwenda ku decentralize ba devolve na ndabedie campus ya mbere tukameaka Tharaka constituency. Tando to barende ka mirongo eri. Na kutie batu wakibone eteka mirogweri, tatiga Marimanti, agu akube na KMTC, noto kwenda tuigotui na Kenya School of Law, kaigo town yetu yedele ya gukura, muma yedele ya mama tunijete guku. Na kiri ana barabara rikiri kikiri wa KCPE na nkurukiku iwa bete rete kuthima secondary mwanga tuko wata. Kwa mbecha, December, apply. Mbiye toana tuetu toto arudie KCPE, ito akirukie mwega muno, and I say congratulations. Tuwana tu hunde tuwato diete national schools. Udiyono kamuwa atakevi. National school, whether Butere girls, whether Chewoyeti boys, whether Jomo Kenyatta Mwatate, whether Mangu High School, Alliance High School, Alliance girls, udiye kana Katharaka kageetwa katakevi chukuru yako. Nundo, babayuwa yumbe baru huu. Agaha wakiri Paul Mugambi na orimu usiasa kumanteri noche Tharaka. Kwa mantumama kuendelea wao, atongori ya pamoba antubandi kithiana pa Tharaka, iba kuendia barua, wanauza hizo barua ambazo zinafaa zisaindie vijana wetu hapa nyumbani. Turia ndao tumana kure antubaba. Turia ndao tumana kure antubaba. Tutumane? Tunga uhu. Barua era ingio kendia, sisi tuzakuja kwako nyumbani kudai hizo barua. Tukaje na barua inumuti. Agamu gambia kithukirana kumeneria hanina tongori ya bakudhura na kura barankuru kibata kurutangu weboraku bateri. Tamuchega atikete yako metogiri ya kureguru. Nkuru ya ajira ya dhukia bendera ya kinyangira ni umakagirele na adhiri kureguru. Ende, neto inicharu na nkuru ya mantuma inge, zaira Tharaka ena dhena, zaira mantuma ya toto kuenda marerua, zaira tokuga doko ya Marimanti kaya akwe na 350 million. Wego nkuru, owe choke kiongo ndeni, utikuwa alivya zeo chia Tharaka. Nkuru ya nawa na etie mbare, toku. Wana tuwa dhora, wana tuwa dhora, tuwa karago tira, tutia tera mwene nkuru wa kinyokia nkuru doa kinyokia tingwa. Na kirisi asa chegitikia governor wa county ya Tharaka Nithi kiri kithurano tuko wata. Kukuta fadhali kwa wanda anda kuwena itubi na njinti. Ome mareko noko menye muna kuu, toka akubiti ya jirenu atuuli vetu wa Marimanti. Ome nye ndoela tu diete kwa wakuma hako dimbele, indo atutaki umbana neo, na toka atuona korela, na otiro toka ete ya tuli mokongo wetu kwa Tharaka. Tisi laka doa nako doka, kwa muna kauli kamwe, tole ya mbunde Marimanti, gato wa mwe jinji nadi ya tuwakilishi haka doa na, ike ndero nino engeya ya, tutaki ya jireko ya mtu,
jiji wana ringiri mwekurora kemiramba nakome akemiramba ukariata na yenda tubye ukariata na yenda araga chere ni ukari ikenda tutende kantu betu ji Nainkuwa takapo kuongera itiuka jiza tu, itiuka jiji na jiji. Ikagitani waguna jochia chachia itike mujumbu wa dharaka kithurano niwa ekitu kuwata shumbire kuwata mwanki. Arahato angure baingi na barankuru kiba kubimiriti arambi ni nombo. Bombi tewekira anina wakiri Paul Mugambi. Kirato ye jinji ya kire itani ontu ningu kurombera wa jinji utuike gavana. Kukwegua, kukurombera wa utuike gavana. Kirato ke jinji ya kire itani. Mdoroka umboki kanira buwe kanendri ite bendele wa jinji ya rute itani mangi. Kita akan kita buat ye uge. Tarora 2027. Inku e wande ka kantoro meabu. Ye wande ban tu e karama kurunguni na manyore na nduru na bibi inge ne kinyoka na ande e di muarande na nanya moje muarandiri. Bukwenda guru e kinyoka. Asuke asishuke. Akinyoka moteka atika akinyoka. Guru lazima itashuka chini na sio tafadhali. Tamucheka tigete yako metogeria kuregoru. Nkuru ya ajira ya dhukia bendera ya kinyangira ni umakagirele na adhiri kuregoru. Nkiripotera uru wikendi kumantere chia dharaka. Bito wa Paul. Ogwa kabide.